أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلينا ليخرجنا من الظلمات إلى النور بإذنه جل جلاله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingi tumekuwa tukisema hatukuumbwa sisi wanadamu. Lengo na hikma ya kuumbwa sisi wanadamu ni kushikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huo, tumetoka kwenye mazito, tumetoka kwenye mepesi. Sasa tunataraji kuwa huenda Mwenyezi Mungu pia akatufikisha katika miaka hiyo kwenye hayo. Yote kwa yote, anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa kama ifuatavyo: subira ndiyo msingi mkuu wa kila jambo alifanyalo mwanadamu. Subira ndiyo msingi mkuu wa kila jambo alifanyalo mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa uchache wa muda wetu tutaidoa kidogo anwani hii ili mradi tupate angalau, lakini kwa ukweli ni mada nyeti sana. Bila kuchelewesha muda, tukianza na aya inayopatikanika ndani ya surati Muhammad, aya ya 31. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin. Mwisho wa kunuku. Maana ya neno kwa neno, Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum, wallahi wallahi tutawapa mitihani, tutawajaribu, hata mpaka na alama tuelewe na kufahamu almujahidina minkum wasabirina, wenye kupambana miongoni mwenu na wale wenye kuwa na subira. Mwisho wa kutoa tafsiri ya neno kwa neno. Nikisimama kidogo kwenye aya hii ina mambo takriban matano. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu aliposema wala nabluwannakum, hakika au wallahi wallahi. Kwa nini Mwenyezi Mungu aanze na msisitizo? Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu baada ya kuanza na msisitizo akasema hata na'lama, mpaka tujue. Tunajiuliza mimi na wewe, Mwenyezi Mungu haelewi? Kama Mwenyezi Mungu anaelewa, aliyetuumba sisi ni nani?
Kama Mungu katuumba sisi wanadamu, Mungu hatujui? Kama anatujua tuyafanyayo hayajui? Kama anayajua, kwa nini aseme hata na'lama, mpaka tuelewe? Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, akasema mujahidin, wenye kupambana. Kwenye kupambana hapa kila mmoja na tafsiri yake na kila mmoja na mtazamo wake. Jambo la nne, akasema minkum, miongoni mwenu ama kwenu nyinyi. La tano, akasema as-sabirin. Kule akasema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin, kwa ikaja atfu kuashiria kule kwenye almujahidin. Haya mambo matano sintayagusa kwa sababu kila moja lina nafasi yake nzito sana. Ili tuende na muda, nimesema nitagusa. Nikupe uzito wa kwanza kwenye tamko la kwanza. Neno subira limeambatanishwa na jihada. Jitihada ni ya mwanadamu na wala sio ya malaika. Jitihada ni ya jini na mwanadamu na wala sio ya malaika. Lakini pia subira ndiyo hao viumbe wanaingia hapo. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini Mwenyezi Mungu aanze na kuapa? Ikiwa hivyo ndivyo, pamoja na Mwenyezi Mungu kutujua, lakini akaambatanisha subira na jihadi na uelewa wa nani? Wa Mungu. Subira na kwa nayo nani? Sasa tamko la kwanza, kwa nini Mungu ameapa? Siku zote kiapo cha Mungu kina moja ya mambo matatu kwenye lugha. Sasa ndo nikasema sitaki niende huko kwa sababu muda wetu ni mchache. Cha msingi na cha umuhimu, anwani wetu nasema hivi: subira ndio msingi wa kila jambo la nani? Ndio tutasimama hapo. Mwenyezi Mungu aliposema nitawatihani, mtihani ama majaribio hayana kaifia, hayana taswira. Katika kila sekta neno mtihani linagusa. Nitakupa mfano mdogo wa kuwa neno mtihani kila sehemu inagusa. Yawezekana wewe wakati unatembea, kutembea kwako ukawa unatembea umetanua miguu. Wakati unatembea umetanua miguu, una balance nguo yako uliyovaa ili iendane na utembeaji wako. Leo namkuta mwanadamu ama kijana anatembea ikiwa suruali iko hivi, atakishuke kwa kuna aina fulani ya utembeaji ili mradi aweze kubalance ile suruali yake isije ikashuka kabisa. Kwake ni aina ya utembeaji wake. Sasa ikiwa hivi ndivyo, Mwenyezi Mungu wakati amemuumba huyu mwanadamu, alimuumba katika maumbile ambayo anastahiki awe nayo na utembeaji wake utakuwa kwenye maumbile hayo. Akaja Mwenyezi Mungu akasema la tamshi fil ardi maraha. Neno maraha ndanimwe kuna kitu kinaitwa subira. Subira katika aina ya utembeaji kwa mwanadamu kwake inaingia katika mfumo wa ibada. Na ndiyo maana kwa nini kakatazwa aina ya utembeaji? Ndani yemwe kuna subira inaingia katika mfumo wa ibada. Ndiyo maana kule Abu Bakari alayhi salatu wasalam wakati anatembea kwa hiyo aina, akajiona anakosea, akaenda kujishtaki kwa Mtume. Kwa mimi je nimo Mtume? Akasema wewe kwa mama aina hii wewe haumo. Hii ni sehemu ndogo sana katika neno hilo. Sijui naeleweka ama sieleweki. Nitashuka mpaka mtanielewa. Nitarudi pale pale kwenye subira ndio msingi wa kila jambo. Ndugu zangu Waislamu, nirudi kwenye mazingira yetu. Leo maisha ndio kilio kikubwa kwa wanadamu ama kwa wananchi, sijui niseme hivyo. Maisha
ambayo yanaendana na uhalisia wa mwanadamu Lakini wakati mwanadamu anakwenda kwenye uhalisia wa maisha, anasahau kitu subira kwenye maisha yake. Kila mmoja katika sisi anapupa na haraka ya maisha. Akiamka anawaza maisha. Lakini yaelewe mwanadamu, hasa hata wewe Muislamu, ndani ya maisha yako kuna kitu kinaitwa subira. Yawezekana unakwenda kwenye maisha yako ukakutwa na mtihani ule aliosema Mwenyezi Mungu, subira ikakushinda kwenye hayo maisha unayoendea, hatimaye ukatoka kwenye njia. Sasa msingi wa hayo maisha yako ni subira. Naleta taswira kidogo. Anasi anasema, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, inna Allah azza wa jalla qal idha ibtalaitu abdi bihabibataihi fasabara awattuhu minhuma aljanna, rawahu al-Bukhari. Maana yake ni nini? Hadithi al-Qudusi hiyo. Anas anasema, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, mtume huyo, Mwenyezi Mungu anasema pale anapomtiani mja wake kwenye vipenzi vyake viwili, akaja akasubiri huyo mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu badali yake anampa ni pepo, kutokana na hivyo viwili alivyopewa mtihani. Vilivyo ni nini? Macho. Umezaliwa una macho unatazama, lakini wanadamu macho unavyoyatumia sivyo ndivyo. Sababu ya macho yako ni kutazama vitu vya halali, lakini leo macho tumekuwa tunayatumia kuangalia picha za X. Leo macho yanatumika kwa wanadamu kutafuta stimu za maisha kwa kutazama mambo ya ajabu. Wakati unatazama kwenye macho yako kuangalia hayo, unatumia nguvu ya kutazama, function yako ya macho inakwenda inapungua. Hatimaye inafika mahala macho automatically yanapoteza nguvu kwa sababu ya mwanga mkali unaotumia kuangalia sio vitu vya halali, ni vitu vichafu. Leo ukiangalia vijana wadogo, matatizo ya macho, kila mmoja analalama macho. Jenga taswira sasa, Mungu kakupa upofu, ulikuwa una macho yako unatazama, Mungu kayachukua, ukawa unakwenda unatembea kwa mkono unaangalia hivi. Nani anaweza kuwa na subira kwenye jambo hilo? Ghafla ameamka macho yake haoni, hatokimbilia kwa daktari. Kwanza kabisa, kama ana namba ya simu ya mganga atampigia simu, kama hana ataambia watu watafute waende wakaangalie ni kipi kilichomsibu mpaka imekuwa haoni. Inafika mahala kwa jambo hili dogo ambalo Mwenyezi Mungu alikuumba na macho yako, umeshindwa subira kuwa Mungu anaweza akayachukua macho yake, anakupa mtihani, wewe unafeli kuwa na subira, unakwenda kwa mganga. Mganga anakuambia umechelewa sana. Jirani yako, mama yako fulani ndio aliyekufanyia haya. Ukitaka sasa unusurike, kalete mbuzi mwenye rangi kadhaa, kalete kadha kiumbe chenye rangi kadhaa, ili tukusaidie uweze kuona, bila kwanza kurejea kwa Mwenyezi Mungu na ukawa na subira kwenye jambo hilo. Akili ya mwanadamu inakataa kweli uamke asubuhi wa kipofu. Ni jambo mwanadamu anaona hapana, haliwezekani. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu pamoja kuwa alikupa macho yako umeyatumia vibaya. Imefika mahala Mungu anasema ngoja niachukue macho huyu mja, kwa sababu macho haya kwake hayana faida. Sasa lazima utambue hilo, uwe na subira kwenye hilo. Ukasema ni Mwenyezi Mungu haki yake kuyafanya haya kwangu, ukawa na subira, ukafa kwenye hali hiyo, badali yake Mungu anasema ni pepo tu. Nani leo anaweza kati ya wewe na mimi? Ikiwa jambo dogo kwenye maisha, wanadamu wengi tunafeli. Mpaka juzi unasikia kwenye vyombo vya habari kijana mdogo mwenye umri wa miaka kuanzia 30 na
anakaa kazi yake ni kuhaha na kuhangaika kutafuta maisha, anaambiwa piga namba hizo, onana na Freemason watakusaidia. Ameyafanya hayo, hatimaye anakwenda kudondokea kwa waganga, wanaambiwa wewe umechelewa. Ili uwe tajiri lazima uwe watoto takriban si chini ya 12. Ukiua ukifanikiwa, wewe ni tajiri bilionea. Yule kijana akachukua kisu chake, kakinoa vizuri, kaenda kwenye shule ya kindaki ya watoto wadogo. Watoto wanacheza, kawakusanya wale watoto, kaanza kuchinja wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 4. Akakamatwa yule kijana, yuko kwenye mikono salama ya polisi. Lengo na madhumuni ni kutaka maisha. Subira ya kuwa bila kuwa na maisha mazuri kwake imeshindikana, amekosa subira. Subira ndio msingi wa kila jambo kwa mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, neno subira katika maisha ya mwanadamu ni mlango mpana sana. Kila sekta inagusa subira kwa mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia hadithi nyingine, Anas huyo anasema nimemuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na riwaya nyingine anasema qala marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimra'atin tabki inda qabrin faqal ittaqillah wasbiri faqalat ilayka anni fa innaka lam tusib bimusibati wa lam ta'rifuhu faqila laha innahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat faatat baba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam tajid indahu bawabina faqalat lam a'rifak faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innama as-sabru inda sadamatil ula. Mwisho wa kunukuu. Katika riwaya nyingine inasema ya Muslim, kanat tabki ala sabiyatin laha. Anasema Anasi, Mtume siku moja alipita makaburini. Alipokuwa anapita makaburini, akamuona mama mmoja yupo kwenye kabri analia sana, akimlilia mwanawe aliyezikwa ndani ya kabri lile. Mwanangu umeondoka, mwanangu, nilikuwa nakupenda sana, na maelezo yetu tulivyozoea, ameondoka huyu, tutaishi vipi? Wewe ndio tulikuwa tusaidia. Kila kilio pale, yule mwanamama analia. Mtume akamfuata yule mwanamama akamwambia ittaqillah wasbiri, na kuomba mwanamama muogope Mwenyezi Mungu na kuwa na subira katika jambo hili. Aliyemfisha ni Mwenyezi Mungu, haki yake Mwenyezi Mungu imekamilika. Wewe ya kupasa uwe na subira. Yule mwanamama kumjua kama ni Mtume, akamwambia ilaika anni, neno baya sana, akamwambia achana na mimi, wewe nani? Sawa sawa na leo shekhe anakufikishia ujumbe, khatibu anakuahidi, imamu anakuambia jambo la kheri kwako, unafika mahala unasema achana na mimi. Utaki mwongozo wa imani yako, hayo yafanyayo unaona ndiyo sawa, lakini wewe pia unayefikisha kuwa na subira kwenye hilo, na wewe unayefikishiwa kuwa na subira kwenye hilo. Wapo watu unayowafikishia watakutukana. Na katika mada hii, kipengele hiki, ukija hata katika imani zetu leo, sisi Waislamu tumekosa subira. Mtu mmoja akijiona yeye anaweza, anakwenda kwenye sunna mashallah, basi anakosa subira. Mwingine anamhukumu kafiri, mwingine anamhukumu finari jahannam. Wewe nani aliyekwambia kwa sunna zako unaingia peponi? Wewe nani aliyekwambia kwa ibada zako unazozifanya utaingia peponi? Nani? Mwenyezi Mungu anasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Hakuna kujiproud katika mambo matendo ambayo siri yake anajua Mungu. Cha msingi kila mmoja yupo kwenye imani na kufikishiana ujumbe. Subira tunakosa, inafika mahala tunahukumiana kwa sababu ya imani zetu. Ndugu zangu Waislamu,
Ingelikuwa hivyo, basi mtume angemhukumu moja kwa moja baba yake Abi Talib kuwa wewe ni mtu wa motoni, ambaye alimnusuru kwenye mambo mazito, lakini bado hakuweza kutamka shahada, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, mpaka inafika mahala anataka kutokwa na roho. Mtume anakwenda pale anamwambia tamka shahada, anashindwa kutamka shahada kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo. Hakutaka kumkatia tamaa, kumwambia wewe ni mtu wa motoni. Hakutoa shahada huyu, lakini bado alikuwa naye anamlingania mpaka hatua ya mwisho. Mwenyezi Mungu akashusha aya akasema, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Huwezi kumuongoa yule unayemtaka wewe, bali Mwenyezi Mungu ndiye anayemgoa mtakaye. Na hidayah hizi katika maana 4 za hidayah, kuna hidayatu at-tawfiqiyya, kuna hidayatu al-irshadiyya. Hii hapa ni hidayah irshadiyya, anataka aongoke aingie kwenye Uislamu, lakini jitihada zake zinagonga mwamba. Mwenyezi Mungu anamwambia achana naye. Tawfiki ya kuslim inatoka kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, subira ndio msingi wa kila jambo. Kila mahala unapoona unakwenda unafeli, isifike mahala subira ikakushinda ukasema usahihi wa haya basi ni muue mwanangu ndio nitafanikiwa, usahihi wa haya nitembee na mama yangu ndio nitafanikiwa, usahihi wa haya ni kutembea na maerizi kiunoni. Ndugu zangu Waislamu, subira ndio msingi wa kila jambo. Yule mwanamama akashindwa subira. Alivyoshindwa subira wa mama, akamjibu vibaya Mtume, akamwambia ilaika anni, achana na mimi, fa innaka lam tusib bimusibati, bado hujafikwa na janga lilonifika mimi. Mwanamama anamwambia Mtume, kweli Mtume hajafikwa na janga? Angalia silsila yake. Mtume anakuja malezi yake anakuwa baba hamjui. Mwenyezi Mungu akamwambia lam yajidika yatiman faawa, alam yajidika yatiman faawa, ikaja istifham inkaria. Maana istifham ziko 27, kuna inkaria na taubikhia. Ukiacha ukokote, hapa imekuja inkaria. Mwenyezi Mungu anapinga kabisa kuwa wewe ukulelewa na baba yako, ulikuwa yatima. Lakini pia wanazuoni wanasema pamoja na inkaria inakuja pia kwa maana ya taajubia, lakini pia haiendi katika taubikhia, inabaki katika hizo maana moja mbili, aidha ikawa inkaria ama ikawa taajubia, kutokana na jambo aliyokuwa nalo. Ni kweli Mtume ameleleka bila kuwa na baba. Yule mwanamama anasema wewe hujapatwa na jambo zito kama langu lilonifika la kufiwa na mtoto. Kweli kufiwa na mtoto sio jambo rahisi. Maisha yetu ya kawaida tunayoishi mitaani, mwanao kagombana na mtoto wa jirani, baba mama watafunga kibwebwe, lazima atatutambua. Wanakwenda kugombana familia ile na ile kwa sababu ya mtoto. Kwa nini? Wana mapenzi na mtoto wao. Inafika mahala watu hawaongei kwa sababu ya mtoto, na kufikia tusizikane kwa sababu ya mtoto. Leo mtoto wako huyo ameondoka, hauko naye tena. Hebu angalia uzito wa mapenzi yako kwa mtoto wako, uzito wa familia yako kwako. Pengine ndio mtoto huyo mmoja umemlea kwa tabu, umemsomesha kwa tabu, imefika mahala mafedha yako yameondoka. Leo Mwenyezi Mungu anamchukua katika matumaini ya kufikia kusema sasa mwanangu atanisaidia. Mungu anamchukua. Jenga taswira, na mengine tunasababisha wenyewe. Baba anamwandaa mwanawe kuanzia chini. Madrasa anatakiwa mtoto aende, ada ya madrasa shilingi 5,000 kwa mwezi, tuseme 10,000. Mzazi anaambiwa na mwalimu, toa ada ya madrasa shilingi 10,000. Ile sina zinakuwa nyingi, ngonjera nyingi. Na pengine mtoto anaenda madrasa kanzu mbovu, suruali imechanika.